Hey, tao tano? Iluku ni tao tano. Hey. Kuricheki tu hivi iluku ni tao tano. Avile bro iluku inakaa ni kama... Iluku ni tao tano mwanzo. Nakwambianga piga luku hii mtaa. Na kaka niambia sasa uli demu wako kulienda aje. Aule demu ile huyo bana niachane naye. Huyo nilifinya nikaachana naye mbaya sana. Nakwambia hata huyo demu mimi nishaifinya. Nakwambia kufinya, nishaifinya. Nishaifinya pia wewe. Ngoko ni kusema ukweli, nishaifinya wewe. Ah, kumbe ndio vizuri hata niachana na huyo ngoko. Nishaifinya ngoko tena usiku alipiga nduru. Ai, walipiga manduru kabisa hata sisemi. Na nikaa bro ndio ulianza alafu mimi nikafuata ama. Sisi ndio wale tulikuwa nakuja kama bado ziko tight. Mimi finya bana ni kama hakuna kitu hapo bana. Piga ni kama mtu analala bana. Labda uko na kitu ndogo sana. Ai ya bro yani nilitoka hapo kani nimekasirika sana. Ah, ile story ile kwanza juzi hapo hivyo nilikupata sijui uko nakula nini hiyo bana. Hiyo mogoka mwanzo, hiyo mogoka ilikuwa inatoka isini. Unajua isini? Eh, kumbe wewe unakula na mogoka bana. Mimi last nilikula mogoka bana na malenge. Kuna nyingine hapo sikiko wapi? Nilikula na malenge juzi bana ilikuwa tamu sana. Kuna nyingine hapo. Haiko. Kimeenda wapi? Nakaa kasinya amenipia. Ah, ukasinya kwanga. Nakwambia mogoka. Nilikuja hivi kwanza nikapita. Nikapita road ile ya nini ya matunda. Nikaingia hivi. Nikatokea Ishambweni. Unajua Ishambweni? Shambweni hapo hivyo kwa ile mbwani. Waje nikwambia nilipata mnene. Nikamwambia mnene anitolee form. So hiyo siku mazee tulishika busa. Nisema tulishika busa. Kwanza unajua unapendanga busa. Sijui kwanza busa mimi nikipata busa hapo bana. Tulishika busa tulishikisha. Hiyo naweza maliza jag mzima. Walai. Hiyo namaliza. Sasa tukienda sasa hivi. Hiyo namaliza jag mzima mzee. Nikupeleke kwa mama Sanjo. Hata kwa mama Sanjo nikifika hapo hata mama Sanjo ananijua. Akiniona tu hivi analetea jagi yangu. Niona juzi na nini? Niona juzi kwa baba Gideri. Unaona baba Gideri? Baba Gideri juzi alipikia watu uji anadanganya au ni busa. Uji mkando. Uji mkando akaiona ni busa. Uji mkando anatuma ni busa. Watu likunywa hakuna effect atulewi. Mambo maisha haitaki vitu kama hiyo. Unapea watu vitu kama hiyo. Kutafuta pesa, watu wanatafuta pesa kwa njia mbali. Ai, kwanza unajua ile story ya chief, acha nikwambie, unajua ile story ya chief pale juu. Msiku chief alishika watu, wamechukua ati pombe, mtu amechukua maji, anasavia watu ni pombe. Unaona kunywa kwake amechukua maji amechanganya chumvi na ndimu. Hii maisha watu wanatafuta pesa mahali mbalimbali. Sijui sisi tuanze kazi gani, washu shema tuanze gani. Ila bili tuanze washu. Tafuta hii maisha mbaya sana. Kama mtu anasavu chumvi na maji ati ni pombe. Na watu walilewa. Ai. Walilewa sio tunadai ni watu. Stories za jaba walilewa. Okay na hivi hii vitu hii. Tafuta timba. Sio na hivi vitu hivi ya 300. Okay na hiyo vitu ya 300. Timba, cheki timba msiku. Cheki. Shika timba. Timba bana. Hii patikani soko hapo. Unaona hii? Dubai. Dubai. Sasa unasema ulitoka Dubai yani ulipanda ndege kwenda Dubai direct. Dubai direct. Wakuja na hivi. Ika land, yani nilioda, ika land direct kutoka Jumia. Hey. Kwa maluku, watu tuko na ma-connections. Watu nyimu kengangana jinte ya kubigana na unga, kutu nangana jinte ya kuleta vitu zenye zimetoka mbali. Sasa shida unaleta zimetoka mbali na unakuja na njaa. Njaa gani? Ukena vile hitu mpo nimeisakama, nimeshiba bana mseo, ona cheki. Kula mandimu huko jini mifisindilia na makangumu mseo. Mseo siongee. Sasa ndimu na kangumu mseo, lasema ndimu. Aule demu ile achana na yeye. Achana na yeye mpoko. Aule mpoko. Huyo achana mpoko. Nasikia hati baba yake alishaipita naye. Huyo sasa nasikia hata karibu watu wote hapo. Hadi maburo zake wanapita nazo. Hili ni mambo gani huko? Sasa hiyo. Sisi tuende tushikishe jaba yetu huko chini. Kisha jaba. Alafu niambie utanipeleka kwa ile muguka. Nitakupeleka kwa mashanzu. Kwa mashanzu ako na mogoka. Hizo tunaziendea sai sai. Tunaziendea. Hebu tuende hivi. Tuende tuchapishie fomu. Poa poa. Tunika.